Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Shukuru kwa jambo lolote ile zuri, kubwa, dogo, lazima ushukuru. Tumepoteza mchezo sisi wa leo, inauma, inagusa. Mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Utaona makosa yote tuliyofanya sisi ya kurudia ndio yameconcede goals. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba inagusa sana. Makosa yetu ndio yametugharimu. Kwa hiyo nalikubali hilo, nalibeba hilo kama ndio mwalimu mwenye dhamana ya timu, naibeba hilo. Tuenda kukaa na vijana tuone nini cha kufanya, kwa sababu ukiona mechi tuliocheza nzuri sana, lakini makosa ya mtu mmoja mmoja ndio ametupelekea sisi kupoteza hicho. Kipindi cha kwanza mlipata na nyie goli, mkaenda half time mkiwa 1-1, na pia wachezaji walicheza kama nusu kwa nusu dhidi ya Young Africans. Kitu gani uliwaambia wakati wanarudi kipindi cha pili? Kitu ambacho niliwaambia, mnapocheza na timu ambao wachezaji wao wengi wana ubora, wenye quality, mkifanya makosa ya kurudia atatuadhibu. Kwa hiyo tuweni makini sana kwenye kufanya makosa ya kurudia. Lakini hata nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, magoli mawili yaliyofungwa mengine ni mapungufu, siwezi kusema ni makosa, ni mapungufu yaliyojitokeza kwa wachezaji wangu, ikapelekea kufanya makosa ambayo yapelekea sisi kubali kufungwa magoli yale mawili. Lakini yote kwa yote ni sehemu ya mpira, tunaenda kujipanga. 15 bila kushinda. Naam. Na mshauri gani kwa ni kweli pressure hiyo inakuwa ni kubwa, kwa sababu timu inahitaji matokeo, na kama ipate matokeo, mtu wa kwanza kuulizwa ni mwalimu. Responsibility ya timu ninayo mimi kama mwalimu, lakini kwa sababu matatizo yaliyomo ndani ni kwamba hii hali imetokea, ni kipindi cha upepo ambacho baya sana kwenye timu yangu nafikiri kinatokea. Kikubwa ni kwenda kufanya utulivu tu na vijana wangu na kukaa nao kuona tunafanya nini katika mechi zilizobaki kuhakikisha kwamba tuna survive kwenye ligi. Shukrani coach. Asante sana, mbarikiwe sana. Asalamu alaykum. Na wewe